guys, karibu tena kwenye darasa letu la urembo, kwenye channel yetu ya urembo. Na leo kwenye darasa letu la urembo tunaenda kuanza makeup series for beginners. Na naenda kuanza hii rasmi. Hiki kipindi cha quarantine, kipindi maalum, kipindi kizuri sana kwa wewe kujifunza vitu mbali mbali. Kwa hiyo sikae tu hivi hivi, jitahidi uweze kujifunza. Na leo tunaenda kuongelea vifaa vya makeup ambavyo unatakiwa kuwa navyo ukiwa unaanza kufanya makeup yako. Kitu cha kwanza unachotakiwa kuwa nacho ni hiyo contour palette ya poda. Kwa nitaenda kuonyesha vifaa vya makeup vichache tu ambavyo unatakiwa kuwa navyo, lakini vitakupa matokeo au vitaweza kukidhi mahitaji ya wewe kupata muonekano wako wa makeup bila kwenda kununua duka zima au kununua vifaa vingi sana vya makeup. Utahitaji vifaa vichache tu, lakini pia vitakidhi mahitaji yako, vitakufanya uweze kufanikisha zoezi zima la muonekano wako. Kwa hiyo tunaenda kutumia palette yetu ya contour powder kama ambavyo nimekuonyesha. Mimi natumia hiyo ya Kix, sio lazima utumie hiyo, na nitatumia rangi ambayo iko darkest kwenye hii palette yangu. Na kila kukumbuka kwamba kila contour palette unayonunua, angalia pale imeandikwa ni kwa ajili ya watu wa rangi gani. Kuna ambazo zimeandikwa light to medium, au nyingine imeandikwa kwa ajili ya medium shade, nyingine for light people ambao ni watu weupe kabisa, nyingine hivyo for yani ambao watu wako dark. Kwa hiyo chagua contour palette ambayo inaendana na rangi ya ngozi yako wewe, kwenye kundi la ngozi za rangi ya ngozi yako ilipo, ili uweze kupata rangi sahihi kwa ajili ya makeup yako. So sitotumia wanja hapa, tumetoa wanja. Wanja tumeweka pembeni kabisa. Tunaenda kutumia, nimetumia hiyo nini, powder kwenye poda tuseme, kwenye contour palette yetu, na nimetumia ile dark powder ambayo iko dark kabisa kwenye palette yangu kama ambavyo unaona. Kwa hiyo unaweza ukaona yani hii ni kama hack au ni tip au ni trick ambayo unaweza kuitumia. Unaweza kutumia powder contour kit na ukaifanya ikawa kama wanja na ikakaa vizuri. Na ninavyopaka hivyo, unaona kabisa nafuatisha sehemu ambazo nyusi zangu zimeanzia. Usitoke nje ya frame ya nyusi zako wapenzi. Wengi tumezoea kupaka ule wanja wa Instagram, lakini naturally wanja ambao uko natural, yenye muonekano ambao uko natural, unatakiwa ufuatishe shape ya nyusi zako na ukubwa na upana wa nyusi zako, ndio wanja wako utakaa vizuri na utapaka kiurahisi. Kifaa cha pili au product ya pili tunaenda kutumia ni contour kit ya cream. Namo kuna rangi mbalimbali. Umo kama hii ya Anastasia Beverly Hills, wamekuwekea mpaka ya color correcting, hiyo ya orange, na za kucontour na za kuhighlight. Kwa hiyo wameweka rangi mbalimbali. Na zenye pia zinakuwa zina shades. Zina shades ya mtu mweupe, ya mtu wale watu wenye rangi ya ngozi, wenye ngozi za rangi ya katikati, na wale watu ambao ma black beauty wale ambao wako dark. Kwa hiyo angalia wewe upo kwenye kundi gani, na uhakikishe unapoenda kununua unawaambia nataka ya group ambalo linaendana na ngozi yangu. Usichukue contour palette au contour powder ambayo iko lighter kuliko rangi ya ngozi yako. Kwa hiyo cheza kwenye kundi la rangi ya ngozi yako wapenzi, utapata product ambazo zinaendana sana na rangi ya ngozi yako. So nimetumia hiyo rangi nyeupe ambayo imenizidi weupe mara mbili ya ngozi yangu kutoka kwenye ile contour kit yangu ya cream ya Anastasia Beverly Hills. Sio lazima utumie hiyo, unaweza kuangalia contour palette yoyote ya cream ya kampuni yoyote na ukaitumia na ukapata matokeo kama ambayo mimi nimeyapata. Na hivi vitu kama hii ya Anastasia nilinunua mimi, ilikuwa ni 15,000 by then, na nimeitumia miaka, lakini una uwezo wa kupata hata chini ya hapo, kwa sababu vitu vinavyoenda vinazidi, vinakuwa sometimes vinashuka bei. Kwa hiyo jitahidi kufanya research, na as long as unajua nini unakitafuta. So kwa huko juu na define wanja wangu au nyusi zangu, natumia rangi ambayo inaendana kidogo na rangi ya ngozi yangu. Sitotumia concealer ambayo imenizidi sana weupe. Kwa hiyo hiyo inaendana na rangi ya ngozi yangu, na ndio ambayo nimeitumia kama ambavyo umeona, ili nipate wanja wangu ukae more natural. Guys, 2020 tubadilike, paka wanja ambao uko natural. Ndio maana wengine mnakuwa mnasema mnachukia makeup kwa sababu tu ya uchaguzi mbaya wa products, na mnachagua rangi ambazo haziwaendei. Yeah.
Kwa hiyo pia unapopaka wanja, angalia wanja ambao unaendana na rangi yako, yani ambao utai complement rangi ya ngozi yako. So kitu cha tatu ambacho unatakiwa kuwa nacho, hakikisha unakuwa na primer, guys. Mimi mwenyewe nimefanya hayo makosa mara nyingi sana, wapenzi wangu. Nilikuwa najua kwamba foundation ndio muhimu sana. Mtu akitaka kununua makeup, cha kwanza anaenda kununua, ananunua tu foundation na poda. Unasahau kwamba primer ni kitu muhimu sana. Narudia tena, wapenzi wangu, primer ni kitu muhimu sana katika makeup yako. Kwa hiyo primer ni kama kizingiti au kinga kati ya ngozi yako na ile makeup ambayo unakuja kuiweka kwenye ngozi yako. Nitaelezea zaidi huko mbeleni kwenye swala zima la na primer. Pia natokea upaki ambayo inaendana na rangi ya ngozi yako. Hivyo vyote nitakuja kuwaelezea. Kwenye foundation natumia hiyo Maybelline Fit Me namba 340. Kama wewe ni beginner, trust me, nunua hii foundation. Ni drugstore, lakini ni bei rahisi, lakini matokeo yake ni mazuri, ni rahisi kuitumia, rahisi kuiblend. Yeah. Na pia yani sio nzito. Sio nzito kwamba utapaka kwenye ngozi yako itaonekana kwamba umepaka makeup heavy, hapana. Ni kitu ambacho hata kama mtu ambaye hajazoea makeup atapaka na bado atasikia uso wake ni mwepesi, wapenzi wangu. Na hakikisha ujitahidi, wapenzi wangu, ujitahidi kutafuta foundation inayoendana na rangi ya ngozi yako. Nitakuja kuelezea hivyo vitu vyote kwenye ile darasa ambalo tumekuja tumelianza, makeup for beginners. Kila kitu nitawaelezea na nitatoa hayo madarasa hapa pa YouTube. Kwa hiyo hiki kipindi cha quarantine, hiyo ni kitu ambacho nakuja kuwaletea. Kwa hiyo jiandaeni, from next week kila siku tunakuwa tuna darasa la makeup. Either naweza nikapost kila siku, naweza nikapost kila baada ya siku mbili. Kwa hiyo stay tuned, usikae mbali na hii channel. Kwa hiyo na blend foundation yangu kama hivyo. I think unaweza kuona ime blend vizuri na haijanifika kama za ngozi wala haijaacha ramani, kwa sababu hii foundation ni nyepesi. Tangu nimeinunua, nimewahi kutumia foundation nyingine, lakini hii sijawahi kuijutia kuinunua. Wapenzi, Kariakoo unaipata kwenye maduka yote ya vipodozi, unaipata kwa bei rahisi tu 10,000-15,000. Then natumia kwenye ile palette yetu sasa ya concealer. Natumia ile tena concealer ambayo imenizidi weupe kwa ajili ya ku-highlight. Nitawaambia kwa nini unatakiwa u-highlight na wapi u-highlight kwenye video zinazokuja. Kwa kila kipengele nitakuwa na vivunja vipengele. Hii video kidogo inaweza ikawa ndefu, lakini zingine nitajitahidi niziweke fupi, lakini jitahidi uzifuatilie kuanzia episode ya kwanza. Na ndio maana nimezipa majina kwamba hii ni episode ya kwanza, ili ujue kwamba kwenye episode ya kwanza utajua kwamba hapa natakiwa nipate vifaa, na vifaa ambavyo natakiwa kuwa navyo ni hivi. Na nimekuwekea urahisi kwamba yani ununue hivi vifaa ili usispende la nyingi sana kwenye makeup, lakini upate matokeo mazuri, upate urahisi wa kupata muonekano ambao wewe unautaka, wapenzi. Kwa hiyo ya kupitia hivi vifaa vichache, leo nafanya product 5 tu. Kupitia hizi product 5 tu una uwezo wewe wa kuyani makeup kit yako inakuwa imekamilika kabisa. Kwa hiyo kinachofuata sasa, hizi natumia sasa ile ile contour kit. Palette yangu natumia hiyo powder ya banana, na hiyo ndio setting powder. Kwa hiyo kwenye hizi contour kit za powder kunakuwa kuna rangi mbalimbali za powder ambazo wewe unatakiwa uzitumie kadri ambavyo wameelekeza, au kadri ambavyo mwalimu wako ameelekeza, au kadri ambavyo inatakiwa, wapenzi. Na some of them, yani baadhi yao zimeelekezwa kabisa jinsi ya kuzitumia, zina maelezo kabisa. Kwa hiyo angalia vizuri unaponunua. Kwa hiyo natumia ile nyeupe kwa ajili ya kuset mle mote ambapo nilipaka concealer ya mtu mweupe. Na baada hapo nimetumia sasa nyeusi ambayo imenizidi sana weusi, ile nyeusi ya mwisho kabisa. Naitumia kwa sababu sitotumia blusher, nimetumia nyeusi, rangi nyeusi ya powder nyeusi kabisa kutoka kwenye powder contour kit yangu, ili itakava sehemu ya nini ya blusher na kunipa definition kwenye uso wangu, kushape uso wangu vizuri kama hivyo. Na brush unaposhika, hakikisha unaishika mwishoni, usishike huko kwenye shina. Shika huko kwenye karibia na ncha, ili uweze usikandamize wakati wa kublend makeup yako, wapenzi. Kwa hizo ni tips ambazo nawapa. Pia kwa unasoma hapa, utasoma vitu vingi, utasoma for beginners. Hata kama hujui makeup kabisa, nitawaelekeza kiasi kwamba mtajua A to Z, unatakiwa ufanye nini, unatakiwa ununue nini, kwa nini. So you guys mjiandae na mkae mkao wa kusoma.
So na blend ile nini contour yangu sehemu zote ambazo nilipaka concealer mtu mweusi kama ambavyo nimekuambia. Na kumbuka nimekuambia contour kit nazo zinakuwa zina rangi tofauti tofauti. Yani zina magroup. Unaweza kununua palette moja inakuwa ni kwa ajili ya watu weupe. Kwa mfano hii ni kwa ajili ya watu wa rangi yangu. Kama wewe uko caramel au una rangi ya maji ya kunde kama mimi sio mweupe sana, group lolote unatumia. Unaweza kutumia kama ambayo mimi natumia ambayo ni medium. Kuna ambayo iko light for light kwa watu wale weupe sana na ile ambayo iko dark. Kwa ipo dark ni group la watu ambao wale wa black beauty ipo kwenye, yani watu ambao wana rangi ambazo ziko dark zaidi yangu. So angalia unaponunua unaangalia kabisa hii ni rangi gani. Yeah, I hope naelezea vizuri. I hope mnanielewa wapenzi wangu. Na baada ya hapo sasa nitachukua tena ile poda ambayo sio nyeusi sana na nitaichanganya na ile nyeupe kidogo, then nitaipitisha ita act kama sasa poda ya rangi yangu kama ambavyo unaona. So naonyesha namna ambavyo unaweza kuchakachua makeup ili usinunue vifaa vingi sana kuliko uwezo wako, au usinunue vifaa vingi sana na kupoteza pesa wakati unaweza kununua vifaa vichache na ukapata muonekano mzuri. Then natumia sasa ile rangi ya nyeusi kabisa na na contour pua yangu kama hivyo. Kwa nitaelekeza kila kitu kwenye hili darasa ambalo tumeanza makeup for beginners, lakini leo lengo letu ni kujua vifaa ambavyo vitano tu au product tano tu ambazo ni muhimu au ambazo ukiwa nazo una uwezo wa kutimiza au kucomplete muonekano mzima wa makeup yako bila na kueliminate na kupunguza idadi ya product ambazo unatakiwa kutumia katika makeup. Ndio lengo la hii video, na pia kukujuza kitu gani unatakiwa kuwa nacho wakati wa kupaka makeup. So nimetumia tena hiyo brush ambayo ni blending brush ambayo ni ndogo na blend sasa mle ambamo nimekuwa niki contour kwenye pua yangu. Na baada hapo nimetumia sasa kwenye contour yangu ile nimetumia ile rangi ambayo ni nyeusi, lakini sio nyeusi ile ya mwisho, ndio naitumia yenyewe kama eyeshadow. Kwa hiyo hapo tumetoa eyeshadow, hatujatumia eyeshadow kwenye muonekano, hatujatumia wanja kama ambavyo umeona, hatujatumia poda ambayo inajitegemea, hapana. Kwa hiyo tumetumia tu contour palette ya cream na contour palette ya poda, tunapata hivyo vyote kwenye hizo product. Na pia tumetumia primer kama ambavyo nimewaelezea. Primer ni kitu muhimu sana. Yeah. Kwa kama unavyoona hapo macho yangu yameshapata rangi kwa kupaka tu ile poda ya contour, macho yamepata rangi. Na una uwezo wa kuchanganya labda huku pembeni ukapaka transition ya hiyo rangi ambayo iko dark kidogo, alafu hapa kwenye kidunguli ukapaka ambayo iko light, lakini mimi nimependa hivyo. It's like, yani ni kama a go to makeup routine ambayo iko neutral, iko simple. Then natumia tena kwenye ile darkest shade ya kwenye contour kit yangu ya poda na hiyo brush yangu ya angled brush, napaka sasa kama lip liner. Kwa hiyo hii contour kit ya poda nimetumia darkest shade, nimeibadilisha kuwa kama lip liner kwa ajili ya kuoutline midomo yangu kwa ajili ya kupaka lipstick sasa. Kwa hiyo hapo hatutumii, tumetoa lip liner. Kwa hiyo hatutatumia lip liner kwenye huu muonekano. I hope siwachanganye wapenzi wangu. Nitajitahidi kwa mbeleni niweze kuambia kwamba nimetumia vitu vingi nini napo tena. Then natumia ile poda ambayo ni nyeupe ya banana kwenye ile palette yangu ya contour ya poda, ile nyeupe sana. Nimepaka hapo katikati, lengo ni kuikausha midomo yangu na pia kurahisisha process ya kitu ambacho nakuja kukipaka next. Kinachofuata natumia sasa ile contour kit yangu ya cream, natumia ile rangi ya orange ya color correcting. Una uwezo wa kutumia ile kama lipstick. Kwa hiyo unaweza kaona inakupa rangi katika midomo yako. Kumbuka tumeshapaka lip liner kwa nje ambayo tumetumia contour kit ya poda, ya kwenye nini contour kit yetu ya cream tunatumia ile rangi ya orange color correcting, tunaipaka kama lipstick hapo katikati kuipa midomo yako rangi. Na kitu cha mwisho kabisa kitu kingine tunacho kutumia ni hiyo mascara. Unatumia mascara itakufanya utoe ile weupe wa poda poda kwenye
kwenye kope zako na pia inafanya macho yako yaangaze, kope zako zikae vizuri, zionekane ndefu, zionekane zimejaa vizuri. Kwa hiyo hakikisha unanunua mascara, mascara zimejazana kwa za 2500, za 3000 unapata mascara ambazo ni nzuri na brush zake ni nzuri guys. Yeah, kama hivyo. Kwa unachana hivyo na hakikisha unachana pia kope zako za chini ili jicho lako liwe angavu, lionekane vizuri, weupe ule wa poda unakuwa umetoka. Kwa hiyo mascara ni kitu muhimu sana sana sana. Hivi ni vitu, yani hizi product ambazo nimekutajia ni product ambazo ni muhimu na ni lazima kuwa nazo, na ukiwa nazo hutojutia na utatumia yani miezi hata mwaka hata miaka miwili. Then sasa kinachofuata, natumia hiyo highlighter glow kit au highlighter palette, palette ya highlighter. Ndani yake pia unakuta highlighter za rangi mbalimbali, kwa unaweza ukatumia ukacheza na hizo ukapata mionekano mbalimbali guys, kwa sababu hawajakuwekea rangi moja, hujanunua ile highlighter moja inayojitegemea. Kwa hiyo hutotakiwa kununua highlighter ambazo zinajitegemea labda 3 au 4, badala yake unazipata moja kwenye palette, kwenye paleti yako ya highlighter ya glow kit. Unaweza ukatumia hiyo, unaweza ukatumia ya Anastasia, unaweza ukatumia yoyote ya kampuni yoyote, lakini iwe ni palette, yani ni hiyo hicho kimkebe. Kwa hiyo inakupa variety, inakupa yani product zaidi ya moja ndani yake na kwa bei ndogo kabisa. Kwa hiyo nita highlight, highlighter ni hiyo mingaro kama ambavyo unaiona, nita highlight humo kwenye sehemu zote ambazo nime highlight. Na hatutotumia setting spray, kwa hiyo ili kuset makeup yetu ndio maana nimetumia hiyo brush, I mean sponge, kwa ajili ya ku nafanya kama na press na bonyeza bonyeza umo sehemu za makeup yangu kuifanya makeup iset vizuri. Baada ya hapo sasa nitatumia shade yangu ya gold, hiyo hapo unaiona kwenye palette yangu ya highlighter. Nita highlight hapo sehemu ya mbele ya jicho langu kwenye tear dot, inaitwa tear dot, ili kuyafungua macho yangu kwa sababu rangi ambayo nimetumia huku kwenye eyeshadow iko dark kidogo, ili sasa uso ufunguke zaidi na kufungua jicho langu na pia kuongeza nakshi kwenye muonekano wangu. Natumia hiyo technique kama ambavyo umeona. So I think unaweza kuona hiyo ni magic. Thanks for watching guys. I hope umejifunza na I hope umeweza kujua. Kwa tumetumia product 5 tu, tumetumia contour kit ya poda, contour kit ya cream, contour kit ya cream ambayo ni concealer kit, tumetumia primer, tumetumia mascara na tumetumia highlighter palette. Kwa hiyo ni product 5 unapata muonekano kama huo. Thanks for watching and I love you. Bye.